Karibuni sana hapa ndio kwa Dr. Gereji. Niwasaidie na nini? Daktari. Huyu mimi ni rafiki yangu huyu. Na ako na matatizo huyu. Matatizo gani? Matatizo yake ni macho. Hapendi kuona huyu. Angalia macho yake alipo. Tatizo lake ni kwamba akiona msichana huyu hasa watoto wa shule. Basi huwa anapoteza hata mwelekeo. Anapoteza hata ufahamu. Eh? Naomba daktari umsaidie, mshirikie huyu. Huyu akiona msichana tu, tena msichana wa shule, huwa anapotea kabisa. Hata kama ni mwingine atasahau na yaacha. Bora ameona msichana. Naomba mshirikie huyu. Eh. Macho yake haya. Muangalie venye anakaa. Macho. Hapendi kuona, kaangalie vile amekuwa kama mchizi yani. Macho sasa tuyageuze yawe kipofu ama awe vipi? Yatoe. Yale ya kuona wasichana yale. Unajua matatizo kama haya hapa kwetu ni mengi sana. Matatizo ya wavulana ambao macho yao yanapenda kuona wasichana wa shule. Mengi sana. Ndio. Na jambo hili limesababisha madhara makubwa, kwa sababu asipopata tiba mapema, mwisho wake utasikia mtoto hapo mtaani, mtoto wa shule amepachukwa mimba. Ndio. Hiyo ndio madhara makubwa ya shida ya macho. Naomba msaidie daktari. Macho. Shida ni macho, hayataki kuona. Lakini mimi naitwa Dr. Gereji. Dokta nani? Dokta Gereji. Dokta Gereji. Nitamshughulikia ndugu yako. Msaidie daktari. Nitamshughulikia rafiki yako. Msaidie. Na hata kama ni haya macho tuyang'oe, tuyatoe. Tuyatoa. Ili mradi awe vipi? Awe salama. We. Ona. Rafiki yako ana shida kweli. Msaidie. Shida ya jicho. Hapendi kuona. Jicho ni kubwa, jicho. Wow. Huyu rafiki yako anahitaji operation. Msaidie daktari. Operation linda watoto wa shule. Jana kama huyu anahitaji akiona mtoto wa shule amuone kama dadake. Ndio. Anahitaji akiona mtoto wa shule amuone kama jirani yake. Okay, lakini si amuone kama mpenzi wake. Sasa kijana? Ndio. Rafiki yako ako sawa. Amepona kabisa? Nimemfanyia operation. Na ninataka nikupatie dozi. Dozi ya kwanza ni hii. Wewe ongea na kijana mwenzako. Ndio. Kuhusiana na madhara ya kupachika watoto wa shule mimba. Madhara ya kwanza, kupachika watoto wa shule mimba ni kinyume cha sheria ya nchi hii. Na pili, unapopatikana na kesi kama hiyo, una uwezo wa kufungwa. Kwa hivyo umkanye rafiki yako. Aachane na mambo ya kuangalia ama kutazama skirt za watoto wa shule. Akimuona mtoto wa shule amuone kama nani? Dadake. Asipofanya hivyo, atakapopatikana na mtoto wa shule, si unaona yuko na rasta huyu? Ataenda jela huyu, ataozea jela.